wetu kwa kuwashughulikia mambo ya feed. Kwa wakulima wale wamenizungumzia hapa, wamesema hapa kutoka hapa Tigania, kwanza tuondoe shida ya mambo insecurity. There is no reason 60 years after independence bado tunasema ngombe inaibiwa, surely eh? Na tuko na askari chungu mzima, lazima tushughulikie hiyo maneno tumalize. Alafu number 2, on average ile ngombe tunauza ya kuchinjwa ni karibu kilo 100, kilo 140 maximum on average. We can increase the same cow, hiyo hiyo ngombe tu, tukiipatia feed mzuri, tuweke kwa feed lot for 3 or 4 months, tuweke tu kwa feed lot hiyo ngombe ambaye ni kilo 140, 4 months kwa feed lot inakuja kilo 400. Yule yule ngombe ambaye ungeuza shilingi 1035 unaweza kuiuza shilingi 1100 kwa kuongeza nini, kwa kuweka tu kwa feedlot. So we must encourage feedloting hapa Tigania vile mumesema, tuwasaidie na feedlot, tuwapangie vizuri, muweke ngombe zenu wende ikishafika miaka ambayo mwaka moja na nusu hivi, weka kwa feedlot ijae kilo 500 uuze uweke pesa kwa mfuko. Na number 3, tuongeze pia vile mzee huyo alisema hapa mambo ya value addition kwa mambo ya ngombe zetu. Kenya tunanunua kilo tunanunua viatu hii kama hii mimi navaa. Tunanunua viatu 22 million pairs every year. Na tuko na ngozi ambayo tunaharibu na tunatupa. Bei ya ngozi ni shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Eh? Ati? Inapatia umbwa ikule? Unaona sasa? Sasa, unafikia sasa ati ngozi inapatia umbwa ikule kwa sababu imekosa soko. Na ilihali tunanunua hii viatu, hii kiatu pengine ni 40,000 kiatu moja. Na ngombe moja inaweza kutengeneza viatu kama hii 8. Nyinyi mnaelewa hii dunia vile inaharibika? Oh, mumeona hii viatu pengine. Ama nimeweka bei juu zaidi. Haya, pengine hii shilingi 20,000 basi. Ndio. Ama tuseme tu bei ya kawaida, kiatu moja shilingi 10,000 ama 5,000. Ama ya bata, kiatu shilingi 1,000 ya bata. Sindio? Ile ya bata. Lakini hii viatu, mnafikiri hii viatu hawa wanaume wanapaa hapa ni shilingi 5,000? So, tunataka tukubaliane. Hii ngozi ambayo tunapatia umbwa ikule, ama inauzwa 50 shillings, ama inauzwa shilingi 100. Sasa zingine inauzwa shilingi 100. 100, 200, ngine umbwa inakula. Sasa tumetengeneza tannery pale Narok. Lazima tutengeneze tannery ingine hapa Meru. Ndio ile ngozi yote inatoka ngombe zile zinachinjwa sehemu hii, tuweke kwa tannery. Tuache kuimport ile ngozi yote tunatumia kwa mambo ya furniture. Tuache kuimport ile mambo yote tunafanya kwa leather products. Tutengeneze viatu yetu sisi wenyewe. Na hata vio viatu tuuze ile ya beigali, tupeleke pia ngambo, tuende tuuze ile ya 20,000, 30,000, 40,000, tuende tuuzie wazungu. Sio kama tunaelewana. So value addition must be a very big factor of our livestock subsector.